Habari wa Tanzania, habari wadau, wapenzi wa filamu za Tanzania na za LP Media. Kwa majina naitwa Hidaya Boli. Ukipenda unaweza ukaniita Maisara au Mama Najma. Bali na sanaa, najihusisha na biashara ndogo ndogo, ni mjasiriamali kiufupi. Kiachia ujasiriamali, pia ni mama wa nyumbani. Ni mama mwenye familia, nina mtoto mmoja, pia nimeolewa. Ili ukitaka kunisapoti katika kazi zangu mbalimbali, ukiachia za kisanaa, ukiachilia na ujasiriamali wangu, unaweza ukanifollow kwenye page yangu ya Instagram kwa jina la Hidaya Boli. Kwenye Facebook natumia Maisara Boli. Historia yangu kifupi kwenye kazi zangu za sanaa, nilianza sanaa mnamo mwaka 2012 nikiwa kwenye makundi mbalimbali ya sanaa. Nilikuwa nimeanza kuigiza katika majukwaa, Mungu si Asmani, nikakutana na Madebe Lidai kwenye kundi moja, jina lake nimeshalisahau, ambayo ilikuwa linapatikana mpo Afrika. Madebe alikuwa anamtafuta maini wa movie yake ya Kigoli, na ndio movie yangu ya kwanza kushiriki na kuonekana katika LP, katika kazi za LP Media. Aliponiona alivutiwa kwanza na uchezaji wangu, alivutiwa na jinsi ambavyo nilivyo, akasema naweza nikafiti kwenye cast yake ambayo anaitafuta. Nikaweza kushiriki kwenye hiyo kazi. Hadi hapo nikawa nashiriki kwenye kazi mbalimbali za LP Media. Madebe ndo mtu ambaye alini support kwa namna moja au nyingine mpaka hapa nilipo. Najulikana na watu mbalimbali, hata wewe shabiki yangu unaweza kunijua kutoka sehemu mbalimbali. Nashukuru naweza nikafanya biashara kutokana na jina ambalo nipo nalo, ila sio mimi, kupitia kazi zangu watu wengi wamepata kunijua, watu wengi wamepata kuniona. Nashukuru kwa hatua ambayo nimefikia. Umesema filamu yako ya kwanza kufanya ilikuwa ni kwa Kigoli. Unaweza kuikumbuka ulipata shida gani kuvaa usika ule mbele kwenye Kigoli? Shida ambayo niliipata, kwa sababu ndio kwanza nilikuwa naiangalia kamera, sikuwahi kushuti na kamera. Shida ya kwanza niloipata, kwanza script kuhifadhi. Ya pili, tulikuwa tunaambiwa tuweze kucheza na kamera. Sasa kucheza na kamera hutaki kuiangalia kamera. Cha tatu, mazingira ambayo tulifikia yalikuwa sio mazingira rafiki, lakini nilipata changamoto ya mazingira, ila niliamudu na shukuru Mungu, nikaanza kufanya kazi, nikazoea mazingira ya pale, tukamaliza kazi yetu kwa usalama. Kitu gani ambacho mwongozaji alikipenda zaidi kutoka kwako katika sinema ya Kigoli? Cha kwanza kabisa alipenda jinsi ambavyo navaa usika, japokuwa mimi sikuwa najua kama naweza kufiti kwenye hiyo nafasi, lakini yeye alipenda the way ninavyovaa usika. Akasema huyu anaweza kufika mbali, anaweza kufanya vitu vikubwa. Anaweza kupambana na anaweza akafanya vitu vikubwa kwenye jamii. Kitu gani ambacho tegemea kitokee na kilitokea katika sinema hiyo ya Kigoli? Yaani wakati unaenda location ukitegemea kwamba hiyo kitu kitatokea, lakini kitatokea ukiwa location? Sikutegemea kusemwa na baba yangu, sababu kwa mara ya kwanza baba kumwambia nataka kufanya kitu fulani, yeye baba alikataa, ila mama aliniruhusu kwa kuwa baba aliondoka, akaniambia nenda na baba yako hataweza kurudi leo. Ila wakati naendelea kushuti nikapigiwa simu na baba, akaniambia kama unahisi huyo ndio mzazi wako, basi endelea kuwa na huyo ndio mzazi wako. Ni kitu ambacho nilikuwa sijakitegemea kwa kweli. Kusema huyo kuna maanisha nani? Kama hiyo kazi ndio mzazi wako, basi endelea kumtukuza, ndio atakayekuwa ni mzazi wako. Ni kitu ambacho sijakitegemea, wala sikuwahi kufikiria kama baba anaweza kaniambia vile. Lakini nashukuru nilirudi nikamuelezea, pamoja na mama naye akajaribu kunitetea. Basi
tukafikia baba akasema sawa, lakini atafanya kazi katika utaratibu huu, na nikawaeleza watu ambao walikuwa wanahitaji kufanya kazi na mimi, kwa sababu kwa kipindi kile bado nilikuwa nasoma. Kwa wakati unafanya sema kigoli ulikuwa bado unasoma? Bado nasoma, ndio namalizia kidato cha 4 na niko mwishoni mwishoni namalizia. Sema kwa pili ilikuwa inaitwa Mwiko kama sikosea. Nikuulize kidogo kwenye kigoli, ulikuwa siku ya kwanza unaenda kuwa kupiga picha za cover, ulijisikiaje kati unaenda kupiga picha hii ukae kwenye cover? Kwanza nilifly. Nilifly alafu nilikuwa natamani ile movie itoke haraka, kwa sababu kuna mama mmoja tulikuwa tunakaa naye mtaani wakati nafanya mazoezi katika kundi moja ambalo linaitwa Sandali. Alishawahi kumwambia mama kwamba hizi kazi ni za kimalaya. Kwa hiyo huyu mtoto wako kama atakuja kutoka na akasimama tukaona kava yake kwenye library ile pale, sidhani mimi nipo na utakuja kuniambia. Jibu langu mimi nikamwambia upo na Mungu yupo. Basi ipo siku utaona kava langu limekaa pale. Siku hiyo napigiwa simu na Madebe akaniambia unahitajika kwenda kupiga kwenye kupiga picha za kava. Kwanza nilifly sana. Nikasema ndoto yangu ya kwanza imeshaanza kutimia. Nashukuru, nikaenda kupiga picha za kava. Na siku ya kwanza kabisa kava lilivotoka, mimi mwenyewe ndo nilichukua kava nikaenda nikalibandika kwenye library. Alafu asubuhi nikamfuata yule mama, kwa sababu alikuwa anafanya biashara na mama, nikamwambia umeona? Ile ndio kazi yangu. Ukataka kumuonyesha? Yaani nimuonyeshe kwamba ile ndio kazi yangu na ule ndio umalaya ambao nilienda kuifanya. Hongera sana. Na sema kwa pili kwa Mwiko, unakumbuka kitu gani kwenye Mwiko ambacho sikukuta kisahau kabisa? Kwanza kabisa nilipata tuhuma ya kuambiwa kwamba mimi nalinga na producer. Producer alinishtumu kwamba mimi nalinga. Matokeo yake akamtafuta mtu mwingine. Huyo mtu jina lake alikuwa anaitwa Tatu, sijui sikumbuki. Yaani jina lishanitoka la yule mdada. Akatafuta yule mdada, lakini kila akiwekwa pale akavi, yani ile nafasi, yani achezi vile ambavyo script inataka. Amepinga sana ujio wangu mimi kwenda kushuti, kwa sababu nilipewa shutuma ya kulinga. Kwanza huyu asikilizi, ni mtu ambaye analinga. Sikujua producer anasema vile kwa sababu gani, kwa sababu sikuwa na hizo tabia zote ambazo yeye alikuwa anazizungumzia. Lakini yule director wa ile movie akasema kama mimi ni director, anaitwa Anwali na Solo au Bwana Pacheco, kama mimi ni director na ndo na direct hii movie, basi namhitaji huyu binti ambaye ameshiriki movie ya Kigoli ndio aje kucheza hii movie, kwa sababu nimeona ana kitu. Kama unataka mimi niendelee kudirect movie yako. Wakabishana bishana, nikashangaa tu, napigiwa tu simu, unapajua kisemvule, nikamwambia inapafahamu unahitajika uje kushoot. Nimeenda kushoot siku ya kwanza, siku ya pili sikujua kitu ambacho kinaendelea. Ilibidi sasa producer niibie udambu dambu. Akanambia mimi niliambia unalinga bwana, mbona upo kawaida tu? Nikamwambia sijui, binadamu kila mtu ana maono yake. Huenda yeye kaniona nalinga au umeniona silingi, siwezi jua. Na changamoto Mwiko, ulipata ugumu gani kucheza uhusika ule kwa kuwa na mapenzi kati ya baba na mtoto? Kwanza kabisa yule baba nipa wakati mgumu, kutokana na ni umri ambao umempita hata mzazi wangu. Afu eti naambiwa eti nimwite mume, yani kwa mara ya kwanza, yani ilinipa wakati mgumu, ila nikasema haya ndio kazi ambayo nimechagua. Ilinipa wakati mgumu ndio, lakini sasa kwa sababu ndo kazi na ndo usika ambao nilipewa, nikaona tu ni rahisi sana kufanya. Nashukuru Mungu niliweza kwa namna moja au nyingine. Ulipokeaje script ilipokuwa kipindi unaisoma ulionaje? Kwanza kabisa nilicheka. Mimi nina kawaida ya kucheka, yani kama nakuta usika ambao sikuzoea, nacheka mwenyewe kwanza. Nilicheka, mwisho siku nikasema hii ndo kazi ambayo nimechagua, Mwenyezi Mungu yupo atanisimamia. Na nitakachoenda kukifanya nitakifanya kwa usahihi. Ulifikiria kwa usimu mgumu sana siwezi kufanya? Wakati tangu unasoma na mpaka unaenda kushuti. Katika movie ya Mwiko? Sina sini ambayo ilikuwa inanipa wakati mgumu, kwa sababu kwanza kwenye swala la kulia na hisi kama ndo unanipeleka nyumbani kwetu hivi msa. Hakuna sini ambayo ilinitesa katika hiyo movie ya Mwiko. Sini zote niliziona ziko kawaida sana.
kinachonitesanga mimi ni kamera tu, sababu nilikuwa sijazoea ni kushuti na kamera. Ndio kitu ambacho kinanitesanga kwenye kazi za mwanzo. Jana mpaka leo unaikumbuka kwa sinema hizi ambazo umewahi kucheza, yani sinema ambayo unaikumbuka sana gani bwana isini hatari sana. Kwenye mwiko? Kwenye sinema yote? Sinema ambayo naikumbuka ni sini ya kumtukana mume wangu kwenye msungo. Ile sini nilisoma script kama mara tatu. Mwisho wa siku mzee mmoja, mzee Kolongo, akaniambia ili neno usilitamke hivi kwa sababu litaleta maana kubwa sana. Producer wa ile movie akasema mimi ndio niliandika na nahitaji iwe hivi. Kwa hiyo ilinibidi tu nitamke, lakini mwisho wa siku yani kwanza ilinipa wakati mgumu. Kipindi na shuti msungo na hisi ilikuwa karibia mwezi wa Ramadhani. Ulikuwa na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni kusema yale maneno makali makali yale. Ndio hivyo, kwa vile ndo kazi yetu, nilipata wakati mgumu kweli kweli mpaka nikilitamka lile neno lenyewe na mimi mwenyewe nashtuka, yani kumwambia mume wangu kwamba kama unaona raha kutoa talaka basi kampe mama yako, afu umwambie mama naomba tuachane. Yaani hilo ndo sini ambayo inanitesa mpaka leo hii. Yaani naweza nikaangalia sinema ya msungo nikarudisha mara tatu hapo tu basi. Namboka kuna siku ninakumbuka kuna siku tulikuwa tunaangalia hiyo movie mimi na mume wangu, akanambia nahitaji siku niambie hili neno. Watakukuta uchakufa hapa nyumbani. Okay. Sinema gani ambayo una ulipata mashabiki wengi, yani mashabiki wako wengi wakisikia simu comment zao zinakuja nyingi sana kwenye hiyo sinema? Movie ambayo napata mashabiki mpaka leo na napata comment mpaka leo hii, yani nikijaribu kuposti hata ile cover yake tu ni msungo. Yani mpaka kesho nimepata mashabiki kwetu Tanzania, nimepata nje ya Tanzania, nimepata kujulikana, nimepata marafiki, nimeongeza baadhi ya wateja kwenye biashara yangu walotoka nje. Ni movie ya msungo. Yani nikiposti hata cover au nikiposti hata clip kidogo tu cha movie ambayo nimecheza ya msungo, basi yani hiyo siku nitapata comment nyingi sana kwenye hiyo posti yangu. Sinema gani ambayo unahisi uliifanya kipindi kile ukatamani kwamba dah, ni sinema ile ningeipata sasa hivi ingekuwa kali kuliko ilivyokuwa? Kutokana na ujasiri ambao ninao sasa hivi na ninavyoweza kuona, ninavyozidi kuziona movie za wenzetu wanavyofanya, ninavyomuona mtu ambaye napenda kumwangalia Lupita Nyong'o, yani natamani msungo. Ni msungo na movie ambayo hata ikirudiwa sasa hivi tunaiuza, maana mpaka leo bado inauza, nina uhakika mpaka leo bado inauza. Yaani tukisema kwa sasa hivi na jinsi nilivyo na nilivyozidi kujifua, irudiwe tena itakuwa bonge moja la movie ambalo alikwahi kutokea tena Tanzania. Script gani ambayo ya movie ulisoma ukasema hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji, lakini nilipokuja kufanya matokeo yalikuja kama vile ambavyo ulikuwa unafikiri? Yaani ulivyosoma ukasema hili ni bonge la movie, lakini ulipokuja kuifanya ikawa tofauti na ulivyofikiri. Kuna movie fulani inaitwa Salima. Salima ni movie ambayo iliandikwa, japokuwa sikuichezea ndani ya LP Media, nilicheza nje ya LP. Ni movie ambayo nilitamani iwe kama vile ambavyo nahitaji kutokana na maisha ambayo yaliandikwa kwenye ile story na script. Nikajua kwa namna moja au nyingine nitafikia asilimia ambazo zimeandikwa mule, lakini mwisho wa siku kuja kuiona tu ile demo ya ile movie nilisikitika sana. Vile vitu ambavyo nilivyovitarajia nitavifanya nimevifanya, lakini sikuvifanya kwa viwango ambavyo vinahitajika, wala sikuvifanya kwa viwango ambavyo vimeandikwa kwenye ile script. Nilisikitika sana kwa sababu ni movie ambayo niliipenda kwanza, kuanzia story mpaka uhusika ambao nilipewa. Kutokana na uhusika ambao nilipewa, nilikuwa na rafiki yangu ambaye anaishi katika yale mazingira, japokuwa kuna asilimia 30 za maisha ambayo yangu mimi yapo kwenye ile story, lakini nilishindwa kufikia hata zile asilimia 30 za maisha yangu. Niliumia sana. Kuna maswali ambayo mimi yanafikiria mpaka sasa hivi haujaonekana kwenye Nabii Swahili, na kama unavyojua Nabii Swahili season 1 imeisha, nafikiri kwa nini sasa hivi haujaonekana kwenye Nabii Swahili? Nabii Mswahili
wakati inafikia episode ya 6 na 7 nilikuwa ni nini? Ya 5 na 6 nilipangwa. Ila sasa ilipangwa lakini kutokana na ratiba zangu au na kipindi na matatizo ambayo nilipitia kwa kipindi ambacho movie ile inachezwa, japokuwa sikutaka kuwa muwazi kwa kipindi kile, sikuweza kuwafungukia kutokana nilikuwa na matatizo. Kwanza nilikuwa mjamzito, pili nilikuwa sitakiwi kufanya production za aina yoyote, na movie zetu zina production na script nilivyopewa. Kuna scene ambayo inahitajika nipigwe, inahitajika nikimbizwe. Sasa nikajiona na jinsi nilivyo na nilivyopewa ushauri hospitali ikanikosa, lakini niliumia kwa sababu nihusika ambao nilikuwa napenda nicheze, ila niliumia sana. Kwa hiyo kwenye ratiba hii sio kwa sababu sio kwamba umekosa kupangwa, ila kutokana na sera na sababu zangu mimi binafsi. Nilipangwa na mpaka inafikia karibu ya kwenda kushuti nilipigiwa simu, ila nilimueleza producer kwamba nahitajika niende kliniki kesho kutwa, na wao walikuwa wajui kama mimi nina tatizo gani. Nikamwambia tu jamani, mimi nahitajika niende kliniki. Wakasema basi sawa, haina shida. Wakamtafuta mtu mwingine ambaye aliweza kucheza kwenye ile nafasi, ila nilivyoiona nikaona kabisa hakufikia ile lengo la ile script. Yaani niliteseka mwenyewe binafsi, niliteseka sana. Yaani nahisi hata kama producer naye aliangalia akamtamani mtu fulani awe pale, nahisi naye aliumia kutokana na lengo halikutimia ile script. Kuna waambiaji ambao wanahisi umekosa nafasi kwenye nabuzo hiyo? Naambia ni mimi tu, sio kwamba wahisi labda ni timu au producer au mwandishi alikuwa hataki mimi nikae pale, ni mimi mwenyewe binafsi, wakawa kijua ni mimi ambaye nilisababisha pale nisiwepo, ila nitakuwepo kama nitahitajika, nitakuwepo. Na ukiwepo nitafanya vile ambavyo script inasema na nitapitiliza zaidi ya sababu sasa hivi nimejipanga. Kwenye msungo umecheza ni mwanamke fulani hivi malaya sana ambaye amjali kabisa mumeo. Lakini tukirudi kwenye mwiko pia umecheza hivyo, unafanya mapenzi na baba na mtoto. Kwenye uhuka pia uko hivyo. Unahisi ni kwa nini unapewa usika hizo? Sijajua, yani mimi ni swali ambalo namuulizaga sana producer. Na mpaka yani kuna baadhi ya watu mashabiki walinifuata DM wakaisi labda ndo maisha yangu ambayo naishi. Jamani mimi siko hivyo. Yaani sio maisha yangu. Mimi nina maisha yangu ambayo ukiniona Idaya kama Idaya, kwanza uwezi kuamini kama ndo yule. Ukiniona kwenye msungo, ukiniona kwenye hulka, ukiniona kwenye mwiko na ukimuona Idaya. Maana huko kote katumia majina mengi tu, na ukimuona Idaya ambaye ni mama Najma. Yaani ni mtu tofauti sana na vitu vyote ambavyo umeviona. Kwenye mwiko sini gani ambayo unasema ndio sini yangu best kwenye ile sinema? Sijai kuona sini best kwenye mwiko kwa sababu kwanza nilikuwa naanza. Kwa hiyo hata nikisema ni sini best nitaongopa sana. Ndio nilikuwa naanza. Ndio nilikuwa nahitaji maelekezo mengi. Nilikuwa nahitaji ufundi mwingi sana. Lakini kwenye hizi sinema ambazo za mbele nilizokuwa naendelea, ukiniuliza sinema moja wapo, ninaambia hizi ni hii best scene yangu hii hapa. Kama sinema gani? Mfano Kijiweni na best scene yangu. Msungo na best scene zangu nyingi tu. Hulka Kasumba. Movie gani? Nongwa. Havijawa. Kufuru hamna, nimecheza nomo sana Kufuru. Havijawa ni movie ambayo ingefanyika, nilitamani ifanyike LP kutokana na mwandishi wa LP. Sikusema kwamba mwandishi aliandika ile hakuandika vizuri, hapana. Naamini sana kwenye uandishi wa Madebe Lidai. Yaani hata nikiendaga kuchezaga movie sehemu nyingine, kama mtu amekosea wananionaga mimi ni mkorofi sana.
Yani kama kitu akipo alafu ananilazimisha nikicheze. Aisee hata kama amenilipa hela uoga na bisha yani. Mpaka kuna kambi moja walinichukia yani. Udada alifanya mjuaji sana huyu. Hamna jamani mimi siwezi kucheza hivi. Yani kitu ambacho sikukizoea. Nimezoea timu yangu kwamba ili bwana ili kwenye jamii alipo. Maandishi yetu ni mtu ambaye anaikebishika. Ni mtu ambaye ukimweka chini ukamwambia kwamba baba hapa sio hivi, hapa tunatakiwa kufanya hivi. Ni mtu ambaye anakubali yani makosa. Amefanya kosa. Ukimwambia hapa umekosea bwana sio hivi kwenye jamii, hiki kitu hakipo, anakubali. Lakini kuna baadhi ya waandishi ukienda kufanya kazi yani wao ni Mungu yani. Ili ndio hivi yani haibadilishiki yani. Hakuna ambacho kinaweza kikabadilishika. Kwa hiyo najikutaga napata wakati mgumu sana. Japokuwa sio wote ambao naenda kufanya nao kazi ni wabishi kiasi hiko, ila baadhi ya watu ambao nafanya nao kazi wamekuwa ni wabishi sana. Kijiweni sini ambayo ni besti kwangu. Sini ambayo mume wangu karudi alafu alikuwa ananiongelesha. Nikijua kabisa yeye ameniudhi. Nilikuwa namtumia dhambi ambazo sio za kwake. Ila mimi nilikuwa najua amefanya kile kitu ambacho mimi nilikiona. Kwa hiyo alivorudi alivyokuwa ananiongelesha nini tatizo, nini shida, nilinyamazia na ndo nilivyo yani ukinikela anafuka niuliza yani nimefanya nini? Sijui umefanya nini? Ni mtu ambaye naweza nikakunyamazia kimya kama sikusikii. Yaani ile ndio sini ambayo nikasema sasa hapa namuona Hidaya. Yaani ndio kitu ambacho ninakiabudu sana mimi nikiwa nimenyamaza kimya ukiwa umenikela ndio nahisi na solution kwangu. Ukizungumzia Hulka, Hulka si ni best kwangu. Ni pale ambapo najitambulisha uhalisia wangu kwa madebe kwamba mimi alikuwa anajua si, naitwa nani? Amina. Kwa hiyo nika namtambulisha kwamba mimi sio Amina, mimi naitwa Maisara Michael Jangoma. Yaani ni sini ambayo yani nikiangalia ni najisikia la fulani hivi ambayo nasema ni kweli. Nimefanya kitu. Mama. Ukizungumzia Nongwa, sini ambazo ziko best kwangu. Sini ya kwanza ni ile ambayo naenda kulia kabulini kwa nini baba akamfikia mtoto bila kunishirikisha. Sini ya pili pale ninapoota usiku kwamba natolewa mimba. Sini ambazo yani nikiziona mimi mwenyewe kwanza nashtuka, yani nikiziona tu afu na fly kwamba nimefanya kitu. Nilikuwa naona mabadiliko katika kazi zangu ambazo nafanya. Nilikuwa naona ukuaji wangu katika sanaa ambayo naifanya. Kwa hiyo ni sini ambazo zilikuwa zinanifurahisha kwa kweli. Ukizungumzia Msungo, yani Msungo, hii movie yani nitaizungumzia popote ya pale. Ni sini ambayo imebadilisha kiujumla kazi zangu, imebadilisha jina langu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jina langu limejulikana kiukubwa japokuwa kuna baadhi ya sehemu watu wanaona kama kawaida tu, ila kuna baadhi ya sehemu nikienda ni mpaka nasema kwani nina nini kutokana na kazi ambayo nimeifanya. Na ukifika hizo sehemu, movie ambayo inazungumziwa sana ni Msungo. Msungo ni mpaka kuna baadhi ya watu wananiita mimi Msungo, yani nikitembea hivi Msungo. Lakini ambazo nilikuwa kiukweli yani nikiziona kwanza katika kushuti kabisa yani nilipokasirika zaidi. Yani nimekasirika kiukweli kiuhalisia nilikasirika ila kwa sababu nipo kazini. Kuitwa Msungo na Madebe. Ni yani nilimind kiukweli yani nisidia ambayo nilishuti huko nimemind yani kwa nini kanita Msungo? Japokuwa ni kazi lakini nilimind kutokana na imani za kabila letu kwamba msichana kumuita Msungo afu mtu amechezwa ni tusi katika imani ya kabila letu. Sini nyingine ni hiyo ambayo namtukana mume wangu. Ni sini ambayo ni nairudia tena ni nikiangalia na iangalia zaidi ya mara tatu au mara nne. Nitaiangalia tu yani da. Kweli ni mimi? Kweli ni mimi? Yaani mpaka kuna siku nilikuwa naiangalia, nilikuwa na mama mkwe wangu akaniambia, "Hey, mtoto adabu una wewe." Basi yani kwa sababu mama mkwe wangu ni rafiki yangu. Movie ambayo nyingine Kasumba si ni best sana hakuna mule kwa sababu nayo ndo bado nilikuwa mgeni.
bado nilikuwa naendelea kujifua. Kwa hiyo yani nikiona na nazidi tu kukubali, nazidi kufly, naona mabadiliko kwenye sanaa yangu. Nyingine ambazo sikutoka kama hiyo Salma, Havijawa ni best, yani movie nzima ile mimi naona ni best kwangu, kwa sababu ni usika ambao sikuwahi kucheza kwenye movie yote. Ni usika ambao nilikuwa tu nauwazia kwenye akili yangu kwamba iko siku na mimi natamani nicheze hivi. Ila narudia tena kusema, ingekuwa imefanyika LP Media na kutokana na uandishi ambao unaandikwa LP, na hisi ile movie ingetoka kila mtu kwanza. Ni movie ambayo imetoka lakini kila mtu hajui kama imetoka. Ila na nina imani ingefanyika LP. Sisemi kwamba mwandishi wa ile movie aliyeandika yuko best, hapana. Ila nina imani ingefanyika nyumbani LP. Da, sio ingezungumziwaje yani. Kwa sababu nyumbani kwetu bwana kumenoga kwa kweli. Sisi gani ambaye ungeleta tabu nje na uigizaje nje na sanaa yako? Ulishuti, baada ya shoot matokeo yakaja tofauti na ulivyokusudia au tofauti na ulivyokuwa unafikiria? Inawezekana ulichukua sinema ya kawaida sana, baadaye watu wakaona haukupaswa wewe kufanya vile, au ukapokea comment nyingi sana kwenye chanuo. Sini ambayo, na sio sini kwa sababu sionekani, ila ile sauti ambayo iliingizwa mule inaniletea shida mpaka leo, sababu mume wangu akitazama ile movie akasikia na ile sauti, akaona na vile ninavyofanya, akasema hivi, anakuambia kabisa hivi, mfano hii movie unaangalia mbele ya baba au mbele ya mama, na kitu ambacho sikitamani ile movie baba aje kuiona. Yaani sikitamani mpaka sasa hivi, japokuwa najua tu ataiona siku yoyote, sababu movie zangu anaziangalia. Lakini sitamani yani ile movie baba aione. Wala sitamani kama hata kama ameiona na hisi anafikiria jinsi ya kunifikishia ujumbe wangu. Kitu kingine ambacho sikitamani ile movie mtu yote aione, familia ya mume wangu, yani sitamani ile movie waione. Kutokana na mazingira ya ile scene ambayo imechezwa mule kwenye ile movie. Scene gani? Ni scene ambayo mimi nipo na Mukwa au nani? Yule nani Ibla alitumejina gani? Ibla Mbwela. Mukwa eh? Maswa ni mume wangu eh? Mukwa. Sini ambayo tunafanya mapenzi mimi na Mukwa. Yaani ile sini sauti, ile sauti ambayo iliingizwa ikipresent kwamba sisi tunafanya mapenzi mpaka chanuo anakuja anasikiliza. Sio nzuri kimaadili kwanza. Sababu maadili yetu ya Tanzania bado hatujaruhusiwa kufikia ya kucheza movie kama zile. Ni movie ambayo nilifanya kweli kwa kipindi ambacho sikuolewa, lakini hata mimi mwenyewe kipindi kile naifanya nilikuwa na mgunje, mbona nitaki kufanya. Na ndo sini ambazo sizikubali yani kucheza. Enda kama mtu ananilipa ila anamwambia hizi sini za namna hii siwezi kucheza. Sio kwa sababu tu nimeolewa, ila kuilinda tu kava yangu. Leo nina mtoto, anaweza kaja akaangalia baadaye kazi ambazo nafanya. Anaweza akatafsiri kama watu wanavyotafsiri kwamba hizi kazi zetu sio za maadili yani kuzifanya. Lakini pia vile vile kwenye jamii yetu sisi hatukuruhusiwa kuonyesha kitu ambacho tunakifanya faragha. Kwenye jamii zetu za Tanzania hatuhusiwi kazi zetu sisi kuonyesha faragha zetu ambazo tunazifanya. Tunatakiwa tuonyeshe utamaduni wetu. Lakini ninajuta, lakini sio kujuta kiivo, najua ndio mistake za kazi. Sikujua mwandishi alikuwa anakilenga kitu gani. Sikujua yani sijui yani ni hivyo tu, sijui mwandishi alikuwa anakilenga kitu. Unalinga? Hapana, mimi silingi, ila kuna watu wananizungumzia mimi nalinga. Sijui kwa nini wananiambia mimi nalinga. Lakini kama ninavyosema kwamba mimi sijioni kwamba nitajiona mimi nalinga, mimi najiona pengine naweza ngasema mimi silingi, kumbe kuna mtu ambaye ananiona mimi nalinga. Sijui. Yaani kwa nini mtu anasema mimi nalinga? Sijui. Utaki kufanya kazi za LP Media? Hapana, nilisimama kufanya kazi za LP Media. Na hata huyo producer na mkurugenzi wa LP Media nishai kumzungumzia kwamba ninasimama kufanya kazi zake. Kwa sababu kwanza sikuweza kumudu hali ya kwenda na mtoto location. Na location nyingi zilikuwa zinanihitaji pengine niende mbali nikakae siku mbili siku tatu kwa mazingira. Na majukumu ambayo nilipewa na masharti ambayo nilipewa kwa kipindi ambacho mtoto yuko mdogo, sikuweza kukataa kwa sababu nipo chini ya imaya ya mtu. Aliniambia kwamba ukitaka kufanya kazi kwa mtoto akiwa umri huu
basi inabidi uwe naenda na kurudi. Na kazi nyingine pengine haziniruhusu mimi niende na kurudi. Na bai muda fulani wewe usharudi kutokana na mtoto mdogo. Kwa hiyo inabidi tu nisimame kufanya kazi. Ila sio kama sihitaji kufanya kazi za Europe Media, ikitokea wananihitaji kwenye movie yao. Basi nitakuja kufanya kwa kipindi hicho ambacho mtoto wangu ameshasogea, naweza nikamwacha nyumbani. Ila bado kulala nje na mtoto wangu kwa sababu bado ananyonya, siwezi. Kwa hiyo kazi za nje nazo pia vile bado zinafanya nini? Zinanishinda. Ila kazi ya kuja tu kushuti kuondoka nafanya. Unaamini kwenye maneno ya kuambia? Siamini. Sababu mtu ambaye anakuambia uwezi jua anachuki gani na mtu ambaye amemzungumzia, uwezi jua alikuwa anazungumza naye nini mpaka huyo mtu. Unajua kuna vitu tunashindoga tu kuvielewa. Hawezi mtu akakurupuka huko akaja akakwambia kwamba mtu fulani kasema kitu fulani. Japokuwa kuna vitu vingine vinaumiza, lakini lazima kwanza uchunguze huyu mtu alikuwa anaongea nini na huyu mtu mpaka akafikia hatua ya huyu mtu kusema hivi. Mimi naweza nikaja nikamwambia bwana kameramani wako mshamba, bwana mfulani kakwambia wewe mshamba. Lazima umind kibinadamu ananiambiaje mimi mshamba mwenyewe bwana. Sasa yule ndo anakupa mtu wakati akitoka pale anaenda anachongenya mwenzio akamwambia mtu kakwambia mshamba mtu fulani, lazima upime walikuwa wanazungumza nini mpaka. Lakini mimi simuamini mtu aniambie kitu eti nikiamini moja kwa moja. Hapana, labda kijirudie mara mbili mara tatu afu nikisikie ni kile kile naweza nikaamini, lakini naweza nikamfesi huyo mtu kumwambia kwamba nasikia kitu fulani akikataa basi siwezi kuamini. Uliambiwa kitu gani ambacho ukasema hii ni kweli kabisa na ulipokuja kufanya uchunguzi ukagundua siri? Kitu ambacho niliambiwa na nikachukia, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mume wangu anawatukana. Japokuwa mimi mwenyewe kwai kunifuata kwamba bwana shemeji tukipiga simu anatutukana au alitupigia simu ametutukana. Lakini sikufanya uchunguzi. Mpaka leo hii sijafanya uchunguzi. Na sifanye uchunguzi kwa sababu nishali dharau hilo swala. Kama mtu kweli ametukana atanifuata. Bana maisala hivi na hivi, mimi yule si mtu wangu, nitamuuliza natukana mtu kwa sababu gani. Sio chizi yule. Huenda kuna kitu wamejibizana akamtukana, lakini hawezi kukurupuka tu akasema fulani hivi na hivi na hapana. Anakuwa na kama ana hasira zake, kama ana vitu vyake, lakini kuna sababu ambazo zinamfanya yeye anachukia. Madada ndiye na ugomvi wote na mumeo. Sijui ila yani sijui kama ana ugomvi naye. Na hakuwahi kuniambia, sio Madebe, sio mume wangu. Kama ana ugomvi na Madebe, angekuwa na ugomvi na mume wangu, mimi ni mtu wake wa karibu, angeniambia bwana mume wako na ugomvi naye. Na mimi ningemuuliza, sababu yule ni mume wangu, lazima nimuulize bwana una ugomvi na mtu fulani. Na wao wangenijibu. Kwa hivyo sina uhakika ni kusema kwamba ana ugomvi naye au hana. Fikiri kuhusu mimi. Mtu ambaye natamani nishe naye leo ili swala la fikiri kuhusu mimi ni Madebe. Madebe ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine yeye anaweza akasema kwamba nimemkosea au na mimi naweza nikasema amenikosea. Ukiwa kama baba kwenye familia, lazima uhakikishe watoto wako wamekula, lazima uhakikishe watoto wako wamelala mapema kama kuna hizo taratibu katika familia yako. Kama ni baba ambaye kila mtu anajua atalala muda gani, basi unajua muda gani watoto wako wanalala. Lakini kwa baba Madebe, yeye hayuko hivyo kwenye familia yake. Yeye anaamini kitu ambacho analetewa. Ni mtu ambaye anapenda kusikiliza maneno ya watu. Japokuwa yeye mwenyewe analipinga hilo swala, ila yuko hivyo kwamba anapenda kusikiliza maneno ya mtu. Mtufani kafanya hivi, sio mtu ambaye kama anasikia tatizo. Narudia tena, kama baba ukiwa kwenye familia, mtoto wako kakufuata labda mama, baba, Maisala kanitukana leo. Lazima uwaite kama watoto. Maisala umemtukana mtu fulani. Kwa nini? Mimi si nitaelezea kwamba baba huyu kanifanya hiki. Sio solution wewe kumtukana hata kama amekukosea. Baba aliyesimama kwenye familia yake na anaitaka familia isimame.
Niulize nikuulize. Unajisikiaje kukutana mtu akwambia wewe ndio queen wa Rock Media? Yaani hakuna kama wewe. Najisikia vizuri, lakini sijisikii vizuri sana kwa sababu LP Media ina viungo vingi. Ina watu wengi ukiachilia mimi. Mimi nina uchezaji wangu. Sijui yani kwa nini wamenipa hilo jina la ukwini. Sio mtu wa kwanza kuniambia. Watu wengi wananiambia, mpaka kuna siku niliingizwa kwenye grupu la wasanii casting za LP, na hilo swali niliambiwa. Lakini sitamani yani niambiwe hivyo, kwa sababu LP kwanza ina viungo vingi na wachezaji wengi wa kike wazuri na watu wengi ambao wako vizuri kisanaa. Kwa hiyo nisipendagi, ila imeshatokea, sina jinsi. Unakubaliana nalo kwamba wewe ni best? Sijakubaliana nalo kwa sababu kuna watu wengi wazuri. Yaani ukiachilia mimi kuna wachezaji wengi wa LP wazuri. Japokuwa kuna wote LP anakufikia kwa sinema nyingi. Eh? Kwa sinema nyingi hamna. Ananifikia kwa sinema nyingi hakuna. Basi ndio pini. Nitakubaliana nao hivyo. Nitakubali, nitafanyaje? Kizalamu nitakubali. Kwa hiyo unajisikiaje niki? Yaani wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako unajisikiaje? Najisikia vizuri. Msanii gani ndani ya LP ukimtazama unasema huyu akiongeza juhudi atakuwa kama huyu? Kwa sasa hivi sikubahatika kuona wasichana wengi, ila kuna mdada fulani amecheza mvijani. Mvijani ile ya LP. Sio kibeliti. Japokuwa sikuiangalia kwa muda mrefu, kuna mdada mule yupo kwenye kibeliti. Majina siwajui mimi wa wasichana wengi. Ndio hapo shida sasa. Mimi zangalia kimovie mando mzee wangu. Yaani wewe umeona Sarah huyu hapo alikuaje alikuwa sana huyo. Akiongeza juhudi atakuwa kama mimi. Huyo mdada sasa alikuwa anamshauri Chanuo. Kitu kama hicho alikuwa anamshauri Chanuo. Sijui ndo ni mwenye nyumba au ni mke. Sijui yani hiyo vitu na vichanganya. Chumba cha pili hapo. Huyo. Wewe ni Suria kwenye sinema ilikuja kama Suria. Ehe, huyo dada huyo. Chumba cha pili hapa anaongea na Chanuo kuhusu ndoa. Ndio huyo. Ndio huyo alikuwa amejifunika ushungi. Eh. Sawa, ndio huyo. Yule dada akikazania sanaa yake. Anaweza kafikia level ambazo yeye sio mimi, hawezi kunifikia mimi na level zangu. Yaani kila mtu ameitengeneza level yake. Kwa hiyo ni siwezi kusema kama anaweza kafikia level zangu. Anaweza kafikia level zake yeye ambazo kila mtu anaweza kumwangalia kwenye level zake. Msanii gani LP unampenda na kwa sababu gani? Msanii ambaye nampenda na ni kwa sababu nampenda. Kwa kike au kiume? Madebe. Nikimtoa Madebe. Yeah. Nikimtoa Madebe msanii tu. Atulisiku waandaji na nani? LP. Msanii tu. Msanii. Nampenda Aurelia. Ni kwa sababu Aurelia ni mtu fulani hivi. Kwanza ukikutana naye hana tabia ambazo zinaweza zikakukera kwa wasichana. Maana japokuwa kuna watu wazima ambao nawapenda na kwa nini nawapenda? Yaani ni mtu ambaye ukikaa naye anazungumza, anaweza akakupa ushauri ambao wa kujenga sio wa kubomoa. Japokuwa hapo wengine wanaweza kukupa ushauri wa kujenga sio wa kubomoa. Ila kwa yule dada mimi nampenda kutokana tu ana alivyo, yani ni mdada fulani mstaarabu, ana hekima. Ni mtu ambaye mnaweza mkasafiri kwenye mimi na yeye tunaweza tukasafiri kwa sababu mimi na yeye tuashamba. Mimi na yeye tuashamba. Ehe. Kama ilivyokuwa kawaida yangu kuletea wasanii wa LP Media, niulize nikuulize, nitakujuza mengi usiyojua kuhusu LP Media. Kikubwa, fuatilia page zetu na usisahau kusubscribe.